utukufu na sifa ni kwako, ukainuliwe na tena ukaabudiwe. Wewe ndiye muweza na wewe ndiye mtetezi. Baba, kila ambaye anaenda kuzungumza mahali hapa, mwenyewe Bwana waje kaweza kuniongoza kwa kila jambo masia. Bwana, ukainuliwe na tena ukaabudiwe, na wale ambao Mungu wanaenda kusikia, Bwana waje kwa Mungu ikasikazae mazao Baba ndani ya maisha yao. Na Bwana utukufu na sifa ni kwako. Na ni kwa Yesu Kristo Baba ni mwamba nikiamini. Tuko na dhambi aina mengi, dhambi ambazo zimetawala dunia mzima, dhambi zimefanya tumekosana na Mungu na tumekosa kumwelewa Mungu anataka nini, dhambi ambazo zimefanya tunafanya vitu mpaka tukajiingiza kwa mapenye ambayo tufai kuingia pale, kwa sababu unaweza kuwa na dhambi na natembea unasema ya kwamba uko sawa wewe mwenyewe jielewi, lakini unapompata Kristo ndio ukasema ya kwamba kuongoze, hapo ndio utajua ya kwamba kila kitu unapoiona ndio kifanya ni dhambi. Lakini unapokosa Kristo, kila jambo utaifanya itakuwa na kufurahisha, itakuwa na inakulisha, itakuwa na kufanya mambo mengi. Lakini kwa siku ya leo waje tukaangazia dhambi zote ambazo Mungu ametaja pale. Tuko na dhambi kila mtu ametaja pale, kwa sababu ya kwamba umeisikia na umeizoea. Lakini kwa siku ya leo waje nikueleze kwa hiyo dhambi ambayo Mungu ametuma naye mahali hapa, na watu ambao walongai wakaweza kutoka ndani na itakuwa vyema. Ni dhambi ambayo inaitwa ulafi. Hiyo dhambi uwezo kapata mtu anataja pale, kwa sababu ya kwamba hiyo dhambi watu wameionea wanakulia ndani. Watu wanaona wanafaidika kupitia kwa ulafi. Watu ambao wanaona wanapanua matumbo zao kupitia kwa ulafi. Watu wanapata ani wanashiba kupitia kwa hiyo ulafi. Lakini leo waje nikuzungumzie ukajua madhara yake na mambo yake kulingana vile ulafi ambayo ni dhambi. Ulafi iko na ndugu yake ambaye anaitwa tamaa. Unapokuwa na ulafi lazima kuna tamaa ndani. Na Mungu anakataza tamaa. Anasema ya kwamba tamaa ni dhambi. Anasema ya kwamba ulafi ni dhambi. Lakini ukiambia mtu ulafi ni dhambi, atakueleza kama ni kama wewe uwezi kujua chochote ambacho unaongea. Lakini ndugu wala dada, wacha nikwambie kwamba ulafi ni kama ni dhambi. Ulafi ni dhambi kwa sababu ya kwamba unapokuwa na ulafi, kila kitu yote ambayo inapopatikana pale unasema ya kwamba hii nafaa kwa yako. Ani kila kitu uende na kitakia, unasema ya kwamba hii ndio nafaa kwa yangu. Unapata watu wanapigana kwa sababu ya kwamba wa ulafi ambaye yuko naye. Hata kwa makanisa unapata watu wanashikana madai kwa sababu ya ulafi. Unapata watu wanaona kwa sababu ya ulafi. Unapata watu wanafanya vitu hata kwa biashara. Unapata mtu anasema ya kwamba nataka kila kitu ikawa yake kwa sababu ya ulafi. Lakini Kristo akaweza kusaidia kwa siku ya leo, na ukaweza kujua ya kwamba ulafi itakuelekeza jahanamu. Ulafi ni jambo ambayo Mungu alizungumza kwa ajili ya watu ambao wako na tamaa. Na hii tamaa inakuja kwa sababu wewe umekosa kuwa na Mungu ambaye akueleze. Unapata mtu ambaye yuko na kiwanda pale, na amechoka nasema ya kwamba hii ingekuwa yangu. Sasa anaenda kuua mwenzake kwa sababu anataka hiyo pia kipande kwa yake. Unapata mtu ambaye yuko na biashara pale, lakini hiyo biashara hajawahi shika biashara moja. Akiona watu wanapouza samaki wanapata pesa, pia anaingia kwa samaki. Anapoona mtu akiuza nguo anapata pesa, anasema pia wacha niingie kwa nguo pia. Anapoona mtu ambaye anafanya biashara, ambaye anafanya kila anafanya biashara nyingine, anasema wacha niingie kwa hii biashara, naona inaondoka sana na inaleta pesa. Anapoona mtu ambaye ananunua gari, ambaye anasema ya kwamba hii gari nitaitumia kwa ajili ya kwamba itakuwa kama Uber.
nimeona watu wa magari pia wanakula vizuri. Ani ulavi imefanya watu anatakila kitu anataka kwa yake. Kila kitu anataka kwa yake. Hata kwa makanisa imekuwa na ulavi. Lakini Mungu alitufunulia kwamba ulavi imekuja kwa sababu ya kwamba watu wanataka vitu kila kitu kwa upande wake. Lakini Yesu amekata kusaidia kwa siku ya leo. Kama utaweza kumwamini na ukaweza kujua ya kwamba ulavi ni kitu ambaye itakuelekeza jehanamu. Mara ngapi umepata watu wameuana? Mara ngapi umepata watu wamefanya jambo ambaye Yesu kafurahisha Mungu kwa sababu ya ulavi? Mara ngapi umepata watu wanalalana mpaka hata wengine wanauana? Unapata msaada inapotoka. Maybe tuko na mtu ambaye ameleta hapa kitu. Na amesema ya kwamba hii kitu itasaidia watu. Na hiyo mtu ametoa kwa sababu Mungu amemtuma atoe hiyo kitu. Sizungumuzi mtu ambaye ametuma kuna shetani kukuja kuleta vitu kunaza watu, hapana. Inazungumuza kwa yule ambaye Mungu amemwambia nenda pale na ukasaidia watu hii kitu na ikaweza kuwasaidia mbele yao. Unapata mtu watu ambaye ameletea hizo vitu. Wenye ambaye amesimamia kawa kwa inichaji kwa hiyo kitu. Na wasema kwamba tunafatu kawana hiyo kitu. Hiyo kitu unapata huyo mtu amechukua vyote na amepeleka kwake. Unapo uliza atasema ya kwamba ni lawakawia. Atasema ya kwamba kila mtu alipata. Kumbe ulavi ambaye kundani amechukua hizo vitu ameweka kwake. Lakini kilikuwa ikikuwa na Yesu Kristo, ukilijua ya kwamba kulingana na vitu ambayo tumekuja, waje tukaweza ukawana na kila mtu akapata kidogo kidogo na itakuwa vyema. Ulavi umeingia mpaka kwa machakula. Unapata hata kwa kanisa. Unapata watu wanapikania vyakula. Hata wengine wanasema ya kwamba kama tunakuja mahali sherehe fulani ama tunakuja kuhubiria mtu ama tunakuja kuzika mtu, lazima wakuwa na vitu ambayo wameandaliwa. Na hizo vitu zinapokosa kuandaliwa, ndio unapata watu wanasema ya kwamba kulingana vile zimeandaliwa, sasa tuweze kaenda kwa hiyo mazishi. Kwa sababu ya kwamba ulavi ambaye uko ndani wanatarajia kukula pale. Na hawa ndio wapasa ambaye nasungumuzia. Hata kwa serikali kwa hivyo, unapata watu wa serikali ya kwamba wameingia kwa ulavi kwa sababu kila mtu anataka kila kitu kwa kiake. Ndio unapata watu wanauana wauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu wanataka kitu. Kila mtu anataka hiyo kitu kwa yake. Unapata watu wanauana kwa sababu ya kwamba anataka hiyo kiti ikuwe yake, anataka hiyo maeneo ikuwe yake, hata mashamba na Nairobi mzima ikuwe ya mtu mmoja, hata makampuni na Nairobi mzima ikuwe ya mtu mmoja kwa sababu ya ulazi. Lakini ndugu wala dada, waje tukue watu wa kutosheka na kila Mungu ametupea. Na tukue watu ambayo wa kuelewa ya kwamba tuko na watu wengine ambayo wanavaa kutumia hii kitu, na watu wengine wanavaa kusimama kwa hii kafu. Hata kwa makanisa unaweza sema ya kwamba unaweza enda kanisa ndio kapone kupitia kwa hiyo. Lakini ulavi imeingia mpaka kwa makanisa. Unapata watu wako kwa kanisa. Unapata pasa anakula nyama. Pasa anakula kuku. Lakini unapofuatilia huyo mwimbaji ambaye yuko pale, mwimbaji hakuna kitu anakula, hata sukutui ya kuku aweza kaiona. Na hiyo ni ulavi. Ulavi imeingia mpaka kwa makanisa. Unapata pasa ako na masoda pale, ako na kunywa pale masoda. Lakini unapofuatilia hao waimbaji ama wale ambao mama kanisa, hakuna kitu ambayo mtu anaweza kukuza kwa sababu ya kwamba ulavi imeingia kwa watu. Na hiyo siku ambayo watu watakosa kununua soda pale, ndio utapata ya kwamba mtu ambaye alikuwa amesimamia pale kama ni amesimamia pesa, utasikia siku moja ya kwamba huyo ndugu anavaa toke pale, ajue kuangalia mazingira ya pasa, ajue kuangalia mazingira ambayo ya mchungaji. Hiyo ndio vitu vinakuja kwa sababu ya ulavi. Lakini ingekuwa ya kwamba ukawa mtume useme ya kwamba mimi nimekuwa mtume na maji yangu pia ni kwa kwanza na kueleza watu wakaweza kukula bila mimi kukula, ingekuwa vyema. Lakini siku hizi utapata pasa kuna maji kale mingi,
lakini mwimbaji ako pale na hajakunywa hata maji hata tone moja. Na unapouliza watakwambia hiyo ni maji ya pasa. Na wewe pia naye pia anataka maji. Ulavi imeingia paka kwa makanisa. Hata ukiingia bungeni, hata ukiingia wapi, hata ukienda misikitini kwa hivyo. Lakini Yesu Kristo akaweza kusaidia tukaweza kutoka kwa ulavi. Na Mungu akaweza kusimamisha na itakuwa vyema. Ulavi kaenda paka kwa mashule. Ikaenda paka kwa biashara. Unapata mashule ambayo uko pale mtu anakuambia kwamba mimi nitasimamia sekta ya chakula. Nishaikuwa shule na mpya nikawa ndani. Anaposimamia sekta ya chakula anahakikisha ya kwamba mtu ambaye anapopendeza rafiki yake ama amewangana rafiki yake akule mara nne lakini wengine wakose. Hiyo ni ulafi. Lakini Yesu Kristo ataweza kusaidia kwa sababu nami pia nilikuwa ndani. Na Mungu ataweza kusaidia na itakuwa vyema. Lakini watu waangalie kama ni dhambi. Wanaona tu wenyewe kwa wenyewe yale wapanue matumbo lakini aweza akaangalia watu wengine. Lakini Mungu atakusaidia kuanzia kwa siku ya leo. Kama utamwamini unasema ya kwamba nimekuwa ndani kwa miaka lakini hakuna kitu nimefaidika pale. Waje nikawatumie Mungu na nikaweza kushana na watu wengine itakuwa vyema. Yesu Kristo peke yake ndiye ataweza kusaidia na ukaweza kujua ni dhambi. Lakini unaposema ya kwamba marafiki aweza akakusaidia, unaposema ya kwamba wazazi waweza kukusaidia, unaposema ni watu ambao kunao karibu aweza kusaidia, hata pesa aweza akakusaidia. Ni hali kama Mungu ameingia ndani yake na akaweza kutaja hiyo jambo akawa mtume akasema ya kwamba nami nifanye nitumike kulingana vile Mungu amenituma. Ulavi ilifanya ya kwamba paka Safia na Hanania wakakuba kwa sababu ya kwamba walikuwa na ulavi. Ulavi inafanya unakuwa na kitu unasema ya kwamba hii ni kitu yangu na siwezi nikakawia mtu. Hiyo ndio vile ambayo nimekueleza ani jambo ya kwamba mtu ambaye anapojitakia aweza akautumia mwingine kabla yeye autumiwe. Lazima yeye akiweke mbele ili akaweza kuhudumia mwingine. Na hiyo mambo imefanya hivyo watu wamekosa mwelekeo wa Mungu na wengine wamepoteza maisha kwa sababu ya ulafi. Yesu Kristo akaweza kusaidia. Yesu Kristo akaweza kusimamisha na itakuwa vyema. Unapoona mtu hata kama ni bosi yako ambaye anafanya naye kazi lakini bosi aweza akatosheka na kazi ambayo yuko naye. Kila kazi anafaa kushika. Kila kazi anafaa kushika. Anasema ya kwamba yeye anaingiza, anaingia kwa duka. Anasema yeye anaingiza, anaingia kwa manguo. Anasema yeye anaingiza, anaingia ana kwa biashara hata iweze kumfiti pale. Anasema tu kwa sababu yuko na pesa na tamaa ambayo yuko nayo na ulavi, ndio anajitakia kila kitu kwa yake. Hata kwa manyumba, mara ngapi ambayo watu wamepoteza nyumba, wamepoteza ndoa kwa sababu ya ulafi. Mtu anapokuwa pale aweza akatosheka na mke wake. Mtu anapokuwa pale aweza akatosheka na bwana yake. Lazima akuwe na mabibi wawili ama akuwe na mabibi watatu. Na watatu si tu wamemtosheka, hapana. Pale akona mwingine ambaye anasema ya kwamba huyu ndio sasa ni kama anaweza. Anachosema ya kwamba waje nichukue kabila fulani nasikia yeye anafanya vizuri. Lakini hiyo yote inakuja kwa sababu ya ulafi. Na ni dhambi machoni mwa Mungu. Wacha tukaweza kuwa watu wa kutosheka na itakuwa vyema. Ulafi imefanya hata watu waweza kutosheka na mabwana zao. Unapata bibi alifanya anafanya kazi kwa na bwana. Kwa njiani ya kuna bwana. Hata kwa proti pia kuna bwana mwingine. Hata mtu ambaye anamtega kwa gari pia naye ni bwana yake. Lakini anasema tu yeye ni mtu ambaye wa gari. Yeye ni mtu wa taksi. Lakini wacha nikwambie kwamba kama kwa sababu hiyo Mungu akaweza kutoa nani na itakuwa vyema. Ulafi ni kitu ambayo inafanya unakosa ndoa yako, unakosa familia yako kwa sababu ya kwamba unaposema uko na ulafi unataka joleke, unataka kamao. Pia unataka huyo omone. Unataka Wafula. Siku moja Wafula wataungana pamoja na wakasema wakikutana pamoja penye ambayo huko
na wakikutana mahali penye ambaye wamekuagiza wakutane na wewe, na wote wale wakutane na wewe pale, ndio utajipata mwenyewe umekufa. Familia ambayo ulikuwa unang'ang'ana kutafutia umeiacha pale kwa sababu ya ulafi. Lakini Mungu akaweza kusaidia, tukaweza kujua ya kwamba kile ambacho tunapoifanya kinaleta utukufu kwa Mungu. Lakini kama ilete utukufu kwa Mungu, mbona usianze acha nayo? Usije ukasema ya kwamba hiyo ndio kitu ambayo umezama ndani, imekusaidia kwa muda, umenyang'anya watu, umefunja ndoa za watu, umefunja vitu za watu, hayo unasema ya kwamba imekusaidia kwa muda. Itakusaidia kwa muda, lakini jua ya kwamba mwishowe utaenda jahanamu. Na Yesu Kristo ataweza kusaidia kama tamaamini na ukasema ya kwamba Kristo niokoe, ukanitoka ulavi. Mara ngapi unapata watoto wako wayatima? Si ati wayatima walipoteza wazazi wao kwa njia ambayo Mungu aliwaita? Hapana, kwa sababu ya ulavi. Wewe umekutana pale, umeshikanisha wanaume kama watano, umeshikanisha wanawake kama watano. Au watu wanapojiunga pale, ama bwana anaposikia hivyo anakuua pale, ama bibi anapokusikia hivyo anakuua pale, na unaacha watoto wanahangaika kwa sababu ya kwamba ya ulazi ambayo alikuwa naye. Mungu akaweza kusaidia na tukaweza kumuelewa ni nini kile ambacho tunapokusumbua. Ndio unapata watu wanajiwekea, unapata mtu anatoka nyumbani anasema ya kwamba mimi naenda Nairobi. Umeenda Nairobi vizuri, lakini kile tendo maana anaenda kutenda pale ni tendo ambaye kufunja ndoa za watu, ni tendo ambaye ya kufunja ambaye mazibao ya watu, hata kwa makanisa. Una usidhani ya kwamba kile ambaye nasungumzia iko tu pale ambaye maipenyambaye tukusoko tu. Hapana, hata kwa makanisa iko pale. Kama Mungu ataweza kusaidia watumishi ambayo wako na ulavi wakaweza kujua ya kwamba kwenye ambayo wanaelekea wanaenda jahanamu, lakini wanapomkubali Kristo akaweza kuwasaidia wataweza kuokolewa. Lakini kama watasema ya kwamba kupitia kwa ulavi wamesimama, ndio unapata mtu anakuambia kwamba lazima pasa akihubiri injili lazima akuwe na tumbo fulani ndio akaonyesha ya kwamba yeye ni pasa, ama akuwe na nguo fulani ndio zikaonyesha ya kwamba huyu ndio mtumishi wa Mungu. Hapana, mtumishi wa Mungu, Mungu anapokutumia kwa njia yote, usije kaingiza ulavi ndani mpaka ukaue mwenzako kwa sababu ya vyeo kwa kanisa, mpaka ukaingiza hiyo tamaa ukafanya jambo ukainukia watu wote kwa sababu ya tamaa. Mungu akaweza kusaidia pale na kukaondoke kwa ulavi. Unapata mtu ambaye akitoka kazi amefanya kazi vizuri, amekula vizuri, amefanya kazi, amepata pesa, ndio, lakini kwa sababu ya ulafi, kila kitu akitembea kwa njia, akikutana mahindi anachukua, akikutana machungwa anachukua, akikutana mtura anachukua, akikutana kitu yote ambaye anapoona mbele yake anachukua. Na hizo vitu sita anachukua akipeleka kwa nyumba? Hapana, hizo vitu anachukua akiweka kwa tumbo. Akifika kwa nyumba anasema ya kwamba mimi leo mama nyoroka nasikia vibaya, kwa siku ya leo sijisikii vizuri. Anaanza kufanya hivyo kwa sababu ya kwamba anaanza kusema hivyo ndio akaenda alale. Kwenda kulala huyo mtu ameshiba, unapomfuatilia pale unapata tu ana nyama tu pale, kila kitu ana nyaki nyama pale. Ukinapoonosha mnyamba yake ambaye imechukua kila kitu, lakini watu waangalie hiyo, wanaona tu ya kwamba hii watu anafanya hivi, lakini hiyo ni pepo. Usije ukasema ya kwamba ukijivalisha ndani ukisema ya kwamba uko na pesa. Kama amepata 2000 utampata huyo mtu atafika kwa nyuma na 50, kwa sababu ya ulafi. Kila kitu kwa njia ameichukua, ana kila kitu akiona pale ni yake, na sio kitu ambayo ni vitu ambayo vya kula. Na hizo vya kula unapokumikisa kila kitu ndio utafika pale, utakuwa moto ambao tena utaharibikia watu, hata utakosana watu kwa sababu ya kwamba ulafi yako na vitu ambayo umekula. Lakini uwezo kaona kama ni dhambi, na Mungu akaweza kusaidia pale na itakuwa vyema. Hata wamama wako hivyo, unapata mama
amepitia kila pale, amechukua kila kitu. Mara kabisa amekula, mara chips amekula pale. Hizo vyote amekula, kitu amekula. Akipata pale samaki na choma, anasema hata samaki ni mzuri, niwekee tu kachumbi na kachumbari nikule. Akidani kila kitu ameingiza kwa tumbo yake. Na hiyo tumbo ambayo anapoingiza ni tumbo moja. Akifika kwa nyumba, kama ni mzazi alikuwa kwa nyumba, anamwambia kwamba bwana mama leo hujapika chakula, atakwambia kwamba leo sikisikii vizuri, nimechoka sana. Kazi imenipeleka mbaya. Na hiyo yote ambayo anaposongomoza hiyo kisiati, ako anajisikia vibaya, ameshiba. Unapotaka matokeo yake, mungoje kwa mnyamba anaponyamba pale. Ndio atajua kumbe ya kwamba vile amekula ni hivyo. Baadaye ataanza kusumbua akisema ya kwamba baba na nene nipeleka hospitali. Lakini vitu ambayo amepaira ameweka kwa tumbo yake, kila kitu kwa sababu ya ulafi. Lakini Mungu ulafi ulafi itakusaidia. Utapata mtu amenona kama kitu kingine. Unaweza dhani ni nguruwe ambaye maybe imewekwa mali pale, imewekwa imepewa powder. Na hiyo yote imefanyika hivyo kwa sababu ya kwamba ulafi ndiye amefanya amekaa hivyo. Hata anakaa kitu kingine aweze kumjua ni nani, kwa sababu ya kwamba tamaa ambayo ilikuwa naye. Lakini matokeo ambayo unapotoa ni ya kwamba utafika siku moja umekuwa na ulafi, hata unafanya kazi, lakini pesa zako zionekane, unakula kila kitu kwa nyumba. Mtoto anapokuja akisema ya kwamba baba imefukuza shule na inataka pesa ya shule, hata 1000 unapomsaidia, na atakwambia kwamba sisi siku hizi kazi inatuendea vibaya. Na siku ambayo itakuendea vibaya ndio utajua ya kwamba kila ambayo alikuwa ndani kwa ajili ya ulafi, ndio utajua ya kwamba mtoto amerudi kwa nyuma na ameachana na shule kwa sababu ya ulafi ambayo uko nayo. Lakini ukikuwa mtu ambaye hukujua ya kwamba ulafi ni mbaya, ukikuwa na Yesu akikuongoza, kila ambayo unapoitenda ni mbaya. Usikuwe mtu wa kunyakua kila kitu, usikuwe mtu wa kuchukua kila mtu. Ndio unapata watu ambaye mpaka wameingiza ulafi mpaka kondoa. Unapata mtu anakuambia kwamba hata sisi kama kabila fulani lazima ukajulikane kama uko na mabibi wangapi. Lazima ukambike sikila kitu ane. Ukachukua mke fulani ukaone hii kabila fulani inakaje. Ukasema ukafika pale ukasema ya kwamba uwezo ukakula samaki kila siku, uwezo ukakula nyama kila siku. Lazima ukachukua watu ukaiweka kwa mambo ya chakula kwa sababu ya ulafi. Ukifika pale unapofanya hizo vitu zote, mtoto anapokuuliza ya kwamba dadi imefukuza, utamwambia ya kwamba mimi sina pesa. Lakini ulafi ndio umekufanya umeingia kwa mambo ya usherati. Lakini pesa zako zinaonekania tu pale. Lakini kila ambaye nakusii kwa siku ya leo, ukaweza kuwa na Mwenyezi Mungu akuongoze, na ukaweza kutoa ya kwamba ulafi ni mbaya na natuharibia jina yetu, na nafanya hata ndoa zetu zinaharibika kwa sababu ya ulafi. Na itakuwa vyema. Ndio unapata watu ambaye amechukua hata walevi. Unapata mtu ambaye amechukua kila kitu ameweka kwa tumbo yake. Ndio unapata wamefua mashafu. Unapoangalia mashafu ya mtu unadhani ni sijui ni nini. Ale hawezi kaa kama mtu. Ni mtu ambaye alikuwa na miaka 10, lakini saa hii unapomwangalia unadhani ni mtu ambaye wa miaka 40. Ni mtu ambaye alikuwa na miaka 40, ukimwangalia ni mtu ambaye unadhani ni mtu ambaye miaka 80 kwa sababu ya ulafi. Ale anachukua sikala anaweka kwa mwili, anachukua bangi anaweka kwa mwili, anachukua busa anaweka kwa mwili, anachukua aina ya pombe yote inapotokea anaweka kwa mwili. Na ajua hizo vitu ziko na madhara zake, ambayo baadaye utaanza kusema ya kwamba nikilijua. Lakini unapokosa kujua hiyo, ndio utaelewa mwenyewe kama umeona umetofika hata waweze kaaminika kama wewe ndio ulikuwa ambaye mtu ambaye watu wanasema umesoma. Lakini hizo vitu zote zinakuja kwa sababu ya ulafi. Mungu akaweza kusaidia na itakuwa vyema. Kwa hivyo tusije tukachukua mambo ya ndoa tukiingiza kwa mambo ya ulafi. Ukajua kwamba ulafi ni kitu ambaye mbaya. Usije ukachukua mtu ukamlinganisha na mboga. Usije ukachukua mtu
ukamlinganisha na vyakula, ndio ukisema ya kwamba inafaa kubadilisha, baadaye utatoka pale na magonjwa. Wewe mwenyewe utajua ya kwamba nikilijua magonjwa zile ambayo utakutana nazo pale, aina ya magonjwa kwa sababu ya kwamba ya ulafi, kile ambayo amekueleza unapokula kila kitu, hata kama ni chakula uweke kutumbo, kila aina yote lazima tuko na kitu ambayo itatokea. Lazima utakuna kwa kitu ambayo itatokea kwa sababu ya kwamba vile ambayo umemix pale, hata kondoa nate. Kwa hivyo unapo mix kwa wanawake wote kwa mwili, unapo mix wanaume wote kwa mwili, lazima tuko na madhara yake, utoko na kitu itatokea pale. Na wewe mwenyewe utafika mara sema ya kwamba nikilijua, lakini ukaweza kujua kwa siku ya leo, ujue ya kwamba Mungu akaweza kusaidia na itakuwa vyema. Mungu peke yake ndiye ataweza kusaidia, ambaye alitoa kwa hizo mambo. Na mimi nilikuwa hivyo, hata wakati nilikuwa shule nilikuwa mtu ambaye wakurudia mara mingi, lakini sikuwa najua kwa sababu sikuwa na Mungu pale, sikuwa na Yesu ambaye ananiongoza. Lakini Yesu aliponiongoza nikaweza kutoka ndani. Hata wewe ndugu na wewe dada unaweza kutoka ndani na itakuwa vyema. Na hizo vitu zinafanya paka tunafundisha, paka hata tunafundisha wazazi watoto wetu, paka tunafanya hizo vitu tunapeleka hata kwa makanisa. Na kanisa ndio msuluhisho ambaye Mungu alitupea ya kwamba tukaweza kuangalia. Hiyo ndio inaweza kukusaidia. Lakini siku hizi ndio unapata watu wameingia kwa tamaa. Unapata kanisa kwa hapa mahali hapa, na sisi wote tunasema ya kwamba tunamwabudu Mungu mmoja. Lakini unapata area moja kuna makanisa kama 40 kwa sababu ya ulafi. Huyu aliona huyu anapata pesa akasema afungue pale. Na sasa hao watu wote wametoka mahali, hapana. Wale ambao wanatoka tu ndani akisema ya kwamba anaona hii, naye pia anafungua yake. Akiona huyu mtu naye pia anaendelea, anasema waje nifungue yangu kwa sababu ya ulafi. Mungu akaweza kusaidia sisi ambao wote tumeitwa na Mungu, na tukakaa tukijua ya kwamba ulafi ni kitu ambacho kitakupeleka jahanamu. Ndio unapata hata mashule, unapata mtu anafungua shule, ati amefungua shule kwa sababu ya kwamba anaona watu ambao kuna mashule wanakula vizuri. Ndio unapata anafungua kwa siku ya leo, kesho amefunga kwa sababu ya kwamba alikuwa na ulafi, hakujua ni njia gani ndio anafaa kufanya ndio kaweza kufanya hiyo kitu. Lakini Mungu ukiwa na Mungu ukimwomba akuelekeze ni nini unafaa kufanya ndio kaweza kufanya jambo. Lakini tunapomkosa Kristo, hapo ndio unapata tunakosea, na tunaingia na kimwili, na tunaingia na fedha zetu, na tunafanya na kulingana na akili yetu. Na unapofanya kitu yote na akili yako, jua ya kwamba lazima hakuna kitu mapenye ambayo inaendelea. Lakini Yesu Kristo akaweza kusaidia na tukaweza kutoka kwa ulafi na itakuwa vyema. Kwa hiyo jambo ambayo amesikia ni wewe tu ndio mtu anajua ya kwamba kile ambayo unapotenda, hata kama hujapata kazi, hata kama kuna kazi yako, lakini unajua ya kwamba kile ambayo inakusumbua ni hii. Kuanzia sasa ukaweza kuomba Mungu na akaweza kusaidia na itakuwa vyema. Lakini ukikwamia ndani ukisema ya kwamba nimekuwa kwa ulafi lakini hakuna kitu ambayo imeniharibikia, Mungu amekupea tu neema, amekupea muda kidogo kwa sababu ya kwamba ukaweza kujipanga na kumrudie, na itakuwa vyema. Vile ambaye amekueleza ulafi na kuna ndugu yake ambaye anaitwa tamaa, na hizo tamaa zinafanya watu wanapata wanauana wenyewe kwa wenyewe. Unapata hata wanawake wanauana wenyewe kwa wenyewe. Unapata hata wanaume wanauana wenyewe kwa wenyewe. Unapata hata watoto shule wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya kwamba tamaa ambayo uko nayo. Unapokuwa pale kwa shule, unapata mtu anakuambia kwamba mimi nimekuwa wa kwanza kwa hii mwaka, nimekuwa wa kwanza kwa hii tamu, na kisamu na mpia ninafaa nikuwa wa kwanza. Na wewe mwenyewe ambaye unasema ya kwamba unafaa kuwa wa kwanza, hutaki kusoma, unataka kuwa wa kwanza. Baadaye unapoona wewe mmoja amekuwa wa kwanza kwa siku hii mwaka, hata wewe mwaka mwingine amekuwa wa kwanza, unasema ya kwamba ni kama naonewa. Na wewe mwenyewe unataka kusoma, umeingia kwa ulevi, umeingia kwa kahaba, umeingia kwa vitu vyote ambavyo unapoviona, lakini unataka kusoma na baadaye unataka kuwa wa kwanza. Ndio baadaye unaingia na wivu, na unaingia na ulevi, unasema ya kwamba ikilikuwa mimi
unaanza kuua mtoto mwenzako. Hii inakuja hiyo kwa sababu kila tamaa ambayo iko ndani yako haiwezi uwezo katosheka na kila ambayo Mungu amekupea. Lakini ukarejea ya kwamba ukauliza Mungu, inafanyaje ndio nikafikia ndugu yangu ama nikafikia dada yangu, hata ikakuwa vyema na ikakuwa vizuri. Lakini kusikia leo ukaweza kuelewa ya kwamba ulabi ni kitu ambayo inakuingiza jahanamu. Mara ngapi ambayo tunapata watu, unapata ndugu anaoa ndugu wake mwenzake kwa sababu ya ulavi ambayo yuko naye, hata maproti zenye ambayo wako nazo pia pale ameelemisha na Mungu amewakea pale, lakini anataka hiyo kila proti ikue yake, anataka kila kitu ikue yake. Mara ngapi unapata watu wanaoana hata kwa serikali, unapata mtu anakuambia kwamba mimi nataka nikue kwa kitu fulani, lakini anapofikia hiyo kiti sasa tafikia Mungu amempeleka pale pana. Hiyo kiti atafikia kama ameua mwenzake na amefanya hiyo jambo kwa sababu ya kwamba anataka hiyo kiti. Kwa lazima kwa la hiyo yote inakuja ulavi, unataka hiyo kitu si yako lakini unaitaka. Na baadaye unapokaa pale miaka 2 ukifikisha miaka 3 unaambia ya kwamba uwezi ukafiti pale kwa sababu ya kwamba uliingia pale kwa na ulavi ambayo ilikupeleka pale. Lakini Mungu akaweza kusaidia pale, na itakuwa pia makamu taamini na ukio ya kwamba ulavi ni mbaya na ndugu yake ambaye anaitwa tamaa, hivyo vyote viambatana vinaambatana pale, na itakuwa vizuri ukinapojua hivyo. Lakini Kristo peke yake ndio njia ambaye ataweza kusaidia. Mara ngapi ambaye watu wanaharibika, unapata mtoto alikuwa mzuri, unapata mama alikuwa mzuri, lakini kwa sababu alipoona mama mwenzake ama jirani anapofanya jambo fulani ama bwana yake amemfanyia jambo fulani, nende amemnunulia nguo, anakuja kwa nyuma na hiyo hasira akisema ya kwamba kama hakuna nguo pia anaanza kutusi bwana yake, akisema ya kwamba yeye nimeweka hii ni ungo tu ambaye sio iweze kashukulikia mwenzake, hii ni fesi tu ambaye yeye kashukulikia mtu ambaye kunayo, kwa sababu ya kwamba aliona pale na kile ambaye alipoona pale si ati ya kwamba huyo ndio huyo mtu ambaye amenunulia na bwana yake. Pana ameingia kwa ulavi na ameingia kwa ukahaba, amefanya ndio akapata hiyo nguo, hajauliza ilifanyikaje ndio akapata hiyo nguo. Anapoendelea vizuri afanyaje ndio akapata hiyo nguo? Unapopata ya kwamba walikaa na bwana yake na wakakusikizana kitu moja, ndio kaweza kupatikana. Hata nao pia unavokaa na bwana yako ukasikizana na yeye, ndio kaweza kupata pale. Lakini sisi tunaifanya vitu na force, tunaifanya vitu kwa sababu ya kwamba tumeona mtu mwingine amefanya. Hizo vitu zote zinakuja kufanyika baadaye. Kama umepoteza ndoa yako, umetukana bwana yako umesema ni fisi, umetukana bwana yako umesema ni uba, hiyo baadaye bwana yako naye pia anapoona hivyo anasema ya kwamba kumbe mimi ni uumba kwa sababu ya nguo tu peke yake. Lakini ukikuwa mtu ambaye wakujua ya kwamba ya kuelewa, na ukajua ya kwamba ni tamaa na kufanya utukane bwana yako, ukilisema ya kwamba hii ni shetani na Mungu akaweza kunisaidia na Mungu akaweza kuwapea neema na pia mkaweza kupata, na hiyo nguo ambayo unapata hata huyo mtu analilia ni kinguo kingine hata zinaweza kukasha sana. Nikimbua ambayo unapoangalia mtu akifaa pale inaonyesha siri, inaonyesha mtu mapacha yake kwa siri imetoka chini paka juu. Lakini kulingana vile ameona mtu pale anasema ya kwamba nape na kaya fani kaa hivyo. Na hizo ndio vitu zimekuja zimeharibu mandoa za watu, zimeharibu kila pali kwa sababu ya tamaa. Mungu akaweza kusaidia na itakuwa vyema. Tusije tukafunja ndoa zetu, tusije tukapoteza familia zetu kwa sababu ya ulavi na kwa sababu ya tamaa. Mungu akaweza kusaidia na itakuwa vyema. Kwa hivyo kila ambayo umesikia, wewe ndio unajua ni jambo gani ambayo umeifanya. Mara ngapi umeingia kwa nyumba ukisema ya kwamba wewe ni mgonjwa? Mara ngapi umeingia pale ukijivalia ukisema ya kwamba wewe ni mgonjwa, sasa uweze kukula na kumbe umekula kila kitu pale? Lakini jua ya kwamba hiyo si ati uko na pesa, hiyo ni pepo, na Mungu akaweza kusaidia ukatoke ndani na itakuwa vyema. Kwa hivyo wewe ndio unajua njia zile ambazo unapitia, wewe ndio unajua vile vitu ambavyo unapovitenda na vile ambavyo vitu ambavyo unapovitenda dhambi ni mingi. Hizo mtu aweza akakosea pale kwa sababu ya kwamba hata pasa naye pia kwa ndani
hata walimu wako ndani, hata serikali iko ndani, lakini mtu ambaye atakweza kukusia pale ulavi ni mbaya ni mtu ambaye ameneemesha na Mungu, na Mungu ametumutuma kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu niliona mambo mengi, watu walifunjika nyumba zao zilifunjika kwa sababu ya ulavi. Watu wengi walipoteza kazi zao kwa sababu ya ulavi. Watu wengi walipoteza vitu zao kwa sababu ya ulavi. Watu wengine wakachinyonga, wengine wakapoteza maisha yao kwa sababu ya ulavi. Lakini Mungu akaweza kusaidia na itakuwa vyema. Waje tukaweze kuamini kwa ile ambayo tumesikia siku ya leo. Baba, nasema ni asante kwa wakati huu. Utukufu na sifa ni kwako. Bwana, uliponitoa kwa ulavi, Bwana, tuko na wengine ambao walikuwa kwa ulavi. Bwana, pia ukaweza kuwasaidia na ukaweza kuokoa pale, na Mungu akaweza kufuata na itakuwa vyema. Wewe unajua kila ambayo Mungu tunapitia, ndio unajua vile ambayo tunapokifanya. Na tukisema ya kwamba tuko wagonjwa, na kumbe ulavi imefanya pale tumekula kila kitu, baadaye tunakipata tuko wagonjwa kwa sababu ya vitu ambayo vile tuelewi. Na Mungu akaweza kuenemisha na kwa kutoa hiyo pepo, Mungu akaweza kusaidia na itakuwa vyema. Wende muweza na wende mtakatifu. Na ni kwa Yesu Kristo, Baba, ni mama ni kiamini.